Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya biskuti za chocolate ambazo zinaitwa chocolate cutout cookies. Na kwa mapishi hayo, mimi naanza kuchunga unga. Nimetumia unga wa ngano vikombe 2 na unga wa koko robo 3 na baking powder kijiko 1 cha chai na chumvi robo kijiko. Tutachanganya wakati tunachunga pamoja ili kuhakikisha kwamba viungo vyote vinachanganyika sawa sawa. Na huo ndio mchanganyiko wetu mkavu. Tutaendelea kwenye mchanganyiko wetu wa vitu vya maji. Nimetumia siagi hapo robo 3 na sukari kikombe 1. Tapiga vizuri mpaka ilainike kiasi dakika 2 mpaka 3 hivi. Mchanganyiko wako utakuwa hivi, na nimeweka kahawa ya unga ambayo nimeisaga robo kijiko cha chai, ambayo sio lazima, lakini kahawa inapendeza sana kwenye mapishi ya chokoleti, inafanya ile chokoleti ijitokeze. Nimeweka na vanila kidogo na yai 1 ambalo sio libaridi. Tapiga vizuri kiasi dakika 2 hivi mpaka dakika 3 kuhakikisha kama mchanganyiko wako mlaini na pia umebadilika rangi, umekuwa kama mweupe hivi. Wakati huu tatumia spatula au mwiko. Unaweza kutumia stand mixer, yani ile mixer ya mashine kubwa kwa kuki hizi pia. Alafu teka unga, na unga nimeugawanya kwa mafungu 2 bila kupima. Taanza kuchanganya kwa mkono kama hivi, kwa sababu ukiweka mashine moja kwa moja unga utaruka, yani utasambaza kila pahali. Kwa hivyo taongeza unga, tushamaliza. Alafu sasa hivi tutaendelea kupiga kwa mashine yetu ya mkono. Na kupiga kwa mashine hapa ni kuchanganyisha tu unga, kwa sababu unga hautakiwi kupigwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo kiasi dakika 2 utaona kama unga wako ushaanza kuchanganyika na ushakuwa mlaini. Na recipe hii pia nayo ya vanilla peke yake. Kama utapenda nitakuwekeeni link kwenye description box hapo chini. Ni recipe ya zamani sana. Kwa hivyo utatoa, alafu kimaliza unga huu unakuwa haukandwi sana, ni ile kuchanganya tu kama hivyo. Alafu utafunika vizuri, utaweka kwenye friji kiasi saa 1. Unaweza kuweka zaidi, lakini saa 1 inafaa. Lakini pia kama unataka kutengeneza usiku alafu ukaoka siku ya pili, ni vizuri sana. Na pia kama utapenda unaweza kuugawanya mafungu 2, na kuwa ni rahisi kusukuma baadaye, lakini mimi nimeweka fungu 1 tu. Kama hivyo. Baada ya saa 1 mimi niko tayari kusukuma unga wangu, na nitautumia huu nusu na huu mwingine nitaweka pembeni. Na kwa kukanda unga huu kusukuma ni vizuri kama utatumia hii parchment paper au wax paper. La kama huna, ukiwa unasukuma utahitaji unga, usitumie unga mweupe, utatumia huo unga wa koko, kwa sababu ukitumia unga mweupe kuki zako, yani biskuti, zitafanya kama mabaka meupe. Kwa hivyo mimi natumia hii karatasi, au hata ile karatasi nyingine unaweza kutumia. Mimi nimetumia wax paper, lakini unaweza kutumia parchment paper pia. Wax paper ni rahisi zaidi, ndio maana huwa naitumia kusukuma unga wangu. Na biskuti hizi hazitakiwi ziwe nene sana, zinakuwa kiasi tu, wala sio nyembamba sana, kwa sababu zitakuwa kavu. Kwa hivyo sasa hivi niko tayari kukata, na unaweza kutumia kata, yani kuku kata ya aina yote, ya design yote utakayopenda mwenyewe, kama ni square au ya duara. Mimi natumia hizi kwa sababu ni wakati wa sherehe sasa hivi zaidi, kwa hivyo nimetaka kidogo ziwe na design nzuri. Na muhimu ukiwa unatengeneza kuki, unga wako uwe ubaridi. Ukihisi umeanza kuwa umetoka ubaridi, basi urudishe ndani ya friji, kwa sababu utakuwa unaganda ganda
na kuki zako pia zitakuwa zinasambaa. Ukiwa unga ubaridi zinakuwa hazisambai, zinakaa na umbo lake vile vile bila sio kusambaa, kutawanyika nafikiri. Kwa hivyo kama hivyo nitakuonyesheni unene wake vipi unatakiwa uwe. Yaani ni kiasi. Kama hivi. Na baada hapo kama umezihisi zimepoa, basi ziweke ndani ya friji. Na huu unga wangu uliobakia nitauchanganya na ule mwingine ubaridi. Halafu nitaweka kwenye friji kiasi dakika 10 kabla sija usukuma kwa kufanya kuki zangu zilobakia. Nimebeki hizi, utabeki kiasi dakika 12 mpaka 14. Ukimaliza utaziacha kwenye tray zijiendeleze kujipika kiasi dakika 10, yani utazitoa kwenye moto. Uziweke nje kiasi dakika 10 kwenye tray, halafu ndo utaziweka kwenye reki hivi zizidi kupoa. Kwa sababu ukiziacha zipoe kwenye tray zitakuwa zinatoka jasho. Sasa hivi tuko tayari kutengeneza royal icing. Nimetumia mayai mawili, yani ute wa mayai mawili ambayo sio baridi. Utapiga hivi kiasi mpaka kisha kuanza kufanya mapofu kama hivi. Utaweka sukari. Na natumia sukari ya unga. Kwa mayai mawili mara nyingi inakuwa kiasi vikombe 2 mpaka 3 vya unga, lakini mimi sikupima. Kwa sababu utaweka sukari mpaka upate ule uzito unaotaka. Ni vizuri royal icing yako iwe nzito. Unaweza ukaiweka maji kuifanya iwe nyepesi kushinda ikiwa nyepesi, alafu uitie sukari iwe nzito. Kwa hivyo utaifanya uzito utakavyoweza. Kwa mimi naongeza sukari hapo. Na kama utafanya nyeupe pekee, basi ni vizuri unaweza kuweka kidogo maji ya ndimu. Inakuwa inaleta ladha nzuri na vanilla. Lakini kwa vile mimi nitachanganya kufanya chocolate, nimeweka vanilla pekee tu. Na kuki hizi pale zikisha kupikwa, yani ukisha kumaliza hatua ile, ni sawa sawa. Unaweza ukazila vile vile vizuri, hazina, yani ni nzuri. Lakini kama utapenda kuzidecorate, yani kuzipamba, ndo utamalizia na hii, lakini sio lazima. Kwa hivyo utaweka vanilla kidogo. Na pia uweke na chumvi kipunje, mimi nimesahau kuweka. Huu uzito ni kiasi. Kwa hivyo mimi nitagawanya mara 2. Nitaweka kwenye kibakuli huku hichi. Na nyingine nitaiacha humu ili nichanganyishe na unga wa koko. Na unga wa koko yani ni ule ule nilotumia kuoka biskuti, ndo huo. Nimetumia kiasi kijiko kimoja, vijiko 2 vikubwa, lakini unaweza kuanza kidogo, kijiko kimoja alafu ukaongeza. Na sio lazima kutia koko, unaweza ukatia rangi ya brown tu, lakini mimi nimetaka kupata ile ladha ya chokoleti. Kwa hivyo hapa unahisi mzito, nimeongeza maji kidogo. Na kama mmeona yai halipikwi, yai bichi kwenye royal icing sio baya, halidhuru wala halilete maradhi ya aina yoyote. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Najua wengi mtakuwa na wasiwasi, mtaona yai bichi. Lakini royal icing yai ndo linakuwa bichi. Kwa hivyo nazidi kuongeza maji ili nipate kuwa nyepesi kidogo, niweze kuitumia kwa urahisi. Tachanganyisha vizuri kuhakikisha kama hamna madonge donge, ili ukiweka kwenye kuki ikae vizuri, iwe smooth. Sasa hivi nitaweka kwenye bakuli kwa design, yani mapambo nataka kufanya leo inaitwa dipping method.
Natakiwa icing yako iwe kiasi, isiwe nzito sana wala isiwe nyepesi sana. Na nataka bakuli lilokuwa kidogo pana hivi. Kwa hivyo tutaweka kwenye bakuli ili tupate kuzitumbukiza kuki zetu. Tutaweka maji kidogo. Na taa zilizimika. Kiasi masaa 2.5. Kwa hivyo niliporudi tena nilikuwa nimeshachoka. Ule mchanganyiko wa nyeupe nimeuchanganya tena mara 2, nimeugawanya mara 2. Na nilikuwa nataka rangi ya turquoise, kwa hivyo nimechanganyisha rangi ya blue na rangi ya kijani. Na hasa unatakiwa ufanye rangi ya kijani 2, tone 2 na rangi ya blue tone 1. Lakini mimi ilitoka sana, lakini haikuwa mbaya. Na design hii mimi huwa napenda kufanya nikiwa na haraka au sina muda. Huwa napenda kufanya design kama hizi. Na wakati wote uhakikishe kama hii royal icing umeifunika, kwa sababu inakauka mara moja. Kwa hivyo utachanganyisha nyeupe, alafu na kijani. Utaweka rangi utakazopenda mwenyewe. Alafu utachukua ile kuki, utaitumbukiza hapo. Ile sehemu nzuri ndio utaitumbukiza kuiweka chini ili ipate kupata pambo zuri. Na ukisha kuweka hii royal icing, utaziweka kiasi masaa 4 mpaka 6 ndo zitakauka. Kwa hivyo ni vizuri kama utafanya usiku, asubuhi zinakuwa zishakuwa tayari. Kwa nimeongeza nyeupe kidogo. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na msikose kupita description box kupata viungo na vipimo vyote nilotumia kwenye resipi hii. Tutaendelea hapo. Na wakati bado maji hazijakauka, nimemwagia rangi ya dhahabu inayoitwa disco gold, ile kupata kung'ara tu, kwa sababu ni tunasherehekea Eid, kwa hivyo tunataka kidogo ming'aro mizuri. Asanteni sana, na watakia Eid njema nyinyi na family zenu, na natarajia kuwaona tena hapo siku za mbele. Asanteni, karibuni sana Aroma Zanzibar.